Chama cha Mapinduzi katika ilani yake ibara 49 ibara ndogo ya 3 kimeelekeza serikali kuimarisha mifumo ya kuongeza ufanisi wa uwajibikaji katika watumishi wa umma. Na katika kutekeleza lengo hili, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imefanya marekebisho ya mifumo ikiwemo mfumo wa e-mrejesho ili kuwawezesha wananchi hususa walio mbali na maeneo ya ofisi hizo kutoa maoni na kama wana malalamiko, lakini wakati mwingine pia hata kama kuna pongezi kuhusu huduma zinazotolewa na serikali na taasisi zake. Mfumo huu wa e-mrejesho unapatikana kwenye simu ya mkononi kupitia namba *152 *00 reli kisha chagua 9 kisha chagua 2 na kisha mchagua tena 2. Mfumo huu kwa sasa utakuwa na moduli ya sema na kiongozi, ambao wananchi wote wataweza kutoa mrejesho, yaani maoni yao na kama kuna malalamiko au pongezi, moja kwa moja kwa waziri mhusika, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya au mtendaji wa taasisi yote ya umma, na kujibiwa ujumbe huo kwa SMS. Taarifa zitakazokusanywa kupitia mfumo huo zitachakatwa na kutumiwa kuboresha huduma kwa wananchi. Maboresho haya yakienda sambamba na utengenezaji wa app ambayo itawezesha wananchi kutoa mrejesho wa haraka na wa uwazi ili kuimarisha uwajibikaji wa majibu kwa serikali kwa mahitaji yao. Ndugu zangu, labda niseme tu katika eneo hili nalo pia nielewi kwamba mfumo huu wa e-mrejesho ni, kwa lugha ya Kiingereza nasema ni kama interface, direct interface au link na wananchi. Mwananchi hapo ulipo wewe unaweza ukatuma ujumbe wako kama una jambo ambalo hujaridhishwa nalo. Lakini sisi kama Ofisi ya Rais Utumishi, yale maoni yote mnaopeleka, hata kama unapeleka Wizara ya Habari, sisi kama Ofisi ya Rais Utumishi ambao tunasimamia mfumo huu tunayaona. Na tunapoona kwa sababu sisi moja jukumu letu katika instrument yetu ni kusimamia utumishi wa umma, maana yake kwamba hii itatusaidia sisi pia tunapojadili jinsi ya kurekebisha au kuboresha utumishi wa umma, basi itakuwa ni sehemu ya mwanzo ya kuona kwamba kuna maeneo yamelalamikiwa katika wizara fulani au katika eneo fulani. Kwa hiyo kutokea hapo sasa yale maoni yenu tutayachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni wananchi kwamba mfumo huu ni mfumo wa kweli, sio mfumo wa kusema kwamba tunaandika hatujibiwi. Na manake pia hata kama kuna kiongozi yoyote katika taasisi yote hatokujibu, sisi kama utumishi pia tutaona na wajibu wetu sisi kumwambia kwamba bwana, katika eneo lako kuna maswali mengi tunahitaji uyajibu, kwa sababu tunataka serikali ambayo iko active, serikali ambayo inaweza kuwa saa zote inazungumza na wananchi wake na